Nana, kitu imebaki tu ni mimi ninipitie ile finance bill yangu alafu nitawaspoil nyinyi. That's right. I swear. Inalia vizuri. I know, right? Barizeni. Ambalizeni, ambalizeni kukijugani. Ukutaka ambalizi wende ununue TV. I don't want peace. Toa hii mkebe hapa. I want problems, always. Epidio neni. It is very shameful for you to accept that. Na wameenda. Hani wale vijana wananunua sabuni, wanajifungia kwa nyumba siku yote kukuosha pesa. Siku hizi wanaosha mtu mandemu eh. Alafu wanaanza kusema ni ngodi. Ngodi mgani huyu ananinyima mabibi? Na nilikuwa nimejiwona.